To security concerns, one person has been killed and several others injured in a shooting along the Baragoi highway in the county of Samburu. The shooting, which lasted several hours, involved raiders who cut off the Baragoi highway and waylaid motorists heading to Baragoi and Mararal. Jana nilikuwa naenda saidi ya Baragoi, tukapatana na ajali, tukapatana na bandit na wakatushambulia hapo center ya Morijo. Na wakati tunaongea hivi sasa ni kwamba hata mmoja wao ambaye alikuwa ni mwanaume ameshapewa ruhusa ya kwenda nyumbani, manake alishapata nafuu. Kwa sababu kwa hivyo sasa hivi tumebaki na wawili hapa hospitalini, ambaye ni mama ambaye tuko naye hapa mmoja, na kuna mtoto mmoja wa miaka 12 ambao katika wodi ya watoto. Sikia rais akiongea, na sio mara moja ameongea mara mingi, na juzi tena nikasikia amesema kuna vifaa ambaye ni ya hali ya juu wamepata ya kusuluhisha hiyo maneno. Mimi ningependa kuambia serikali, tafadhali fanyeni hivyo haraka. Hii maneno ya kuwazika watu kila siku na majeraha kila siku, na sisi hatujaenda kushambulia mtu yeyote, hatujaenda kuiba mifugo ya mtu yeyote. Ni hao ndo wanatufanya sisi hivyo kwa upande mmoja. Tafadhali serikali muingilie kati.